people, yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. Nimegudua kumbe nilikuwa nimevaa mask. Najua hii life ya barakoa mazee. Hii ni kunoma kabisa. Mimi naitwa MC Joshua, your boy all the way from UK. Na hapa hivi, hey, ukiangalia tu hapa hivi. Sijui ni wachapi introduction ama uchapi introduction yani. Eh, hapo kuna yule madhe by the way, yule mtoi. Kuna yule mtoi nimekuwa nikikuonyesha hapa. Mwenye anafanya ile maneno inaitwa acrobat. Eh, na leo tumeenda all the way to Kisii. Eh, kumtafuta by the way. Eh, hebu tuambie kwa majina unaitwaje? Naitwa Roslyn Karubu. Mhm. Eh, mimi ni mama Trinah. Trinah anaitwa Trinah. Anaitwa Trinah Ondeyo. Huyu mtoto ako na miaka ngapi by the way? Unajua kuna mambo anafanya zile acrobat zile. Eh. Ako na miaka 6. Miaka 6 yani. Wa, ako class. Ndiye ameenda grade 2. O grade 2. Unajua wakati wetu ilikuwa class 1, class 2, class 3. Siku hizi ni grade 1, grade 2. Wa, siku hizi kuna maendeleo. Eh, so alianza kufanya hii maneno lini by the way? Alianza tu akiwa mdogo, lakini ile sikuwa najua kama ni talent. Sasa nilikuwa tu na mwara sana na mchapa. Ulikuwa unamtandika yani. Kabisa. Eh. Eh, maana kila wakati ukimtuma kama ni kikombe, lazima afanye kama 3 ndio afike kwa nyumba. Sasa usiona hapo ni kuchelewa. Sasa nilikuwa na mchapa. Unajua watoto wanaangalia ngama zake venye anafanya. Wewe ushaifanya hizo vitu ukiwa mdogo? Sasa hizo vitu sichafanya. So umeziona tu kwa mtoi wako yani. Eh. Hey, kabisa kabisa mazee. So hii time ulikuwa unamtandika tuseme for example pia walimu walikuwa na complain wanasema wanasema pia yeye ako na zile maneno zile. Eh, walimu walikuwa na complain sana. Juu wakati mwingine yani kulikuwa na wakati mwingine kulikuwa na makelele kwa class. Zao na wakienda wanapata ni yeye watoto wa, sasa wameweka zako yako katikati ndiye anafanya. Sasa alikuwa anachapwa. Hata akakuja akaniambia mamu nachapwa. Nikaenda shule mwalimu akanielezea akaniambia na mchapa kwa sababu anafanya hivi. Nikamwambia kama ni hivyo mchape kabisa. Sasa ndio kuna rafiki wa ya familia yetu akatembea ni mwanachesha akatembea akaona vile anafanya hapo nyumbani. Akaniambia hii ni talent. Hii ni talanda yani. Ya, akaniambia ni talent ikopiwa sana maana nimekuja akiwa mdogo, akaniambia hata kuna watoto wengine wanafanya. Ndio akanitumia picha za watoto videos, short videos. Nika watch nikaona exactly vile anafanya the same na yeye anafanya hivyo. Sasa ikabidi nimpe moyo sasa. Nikakuwa tu sasa nampea time. Oh, ukaanza kumsupport yani. Nikaanza kumsupport. Eh. Sasa mpaka shule ikabidi niende mpaka shule. Nikawanyesha walimu nikamwambia hii sio kitu mpya kwa ni kitu watu wanafanya, angalia watoto wengine wanafanya hivyo. Eh. Kabisa kabisa yani. Hey, ebu, by the way nimesikia kuna YouTube channel. Kwanza unaweza ukumbusha pale wa subscribe kwanza hiyo YouTube. Eh, yeah, kuna YouTube channel yake. Inaitwa Trinah Ondeyo. Trinah Ondeyo. By the way tuende pale YouTube maze. Eh, tufinye ile button ya subscribe. Eh, na tumsupport by the way. Tukimsupport tutakuwa tumefanya kitu ya maana tu sana. So kuna watu wamekupigia simu wakakuambia wanataka kusupport huyu mtoi. Bado hawachaniambia lakini kuna wachache tu wenye ameperform wakiona kama vice president. Oh, goja. Umesema vice president yani yule mwenye najua Ruto mwenyewe. Eh. Ni mtu mzuri by the way, ni mtu anapenda watoto. Mshaongea na Trinah, washakaa na wasapatana mara mbili. Washaketi na yeye, yani wakaketi na yeye hivi wakazungu. Yani kama ndugu na dada yake. Eh. Wameongea sana. Akamwambia atamsupport yani. Eh, alisema atamsupport. Alafu MP wetu, mheshimiwa wetu, Silvano Sosoro naye pia. Naona ukiona mtoto amefika kwa Ruto amepitia kwa mikono ya Silvanus. Eh, juu nilikuwa nikuulize alipitia wapi akaenda direct. By the way, wacha nikuulize swali, wewe ulifeel aje uliposikia leo anapatana na Ruto yani? Eh. Hey. By the way, nilifeel vizuri tena nikaambia Mungu asanti maana sio rahisi hivyo.
Hata sisi vile tumekuwa wakubwa hivi, hata kuzalimiana mkono sijawahi, lakini huyu mtoto amefikia hapo. Kwa hivyo talent ni mzuri sana. Imefanya mtoto wangu amefika hapo, na wakati tunaendelea tutaendelea kumsupport na chuo atafika mbali. Na sio yeye peke yake. Najua huyu mtoto akienda mbele kidogo kuna mwingine naye atamfuata hivyo hivyo. Oh, kuna mwingine. Oh, akona, inaonekana akona sister mwingine mdogo. Ana sister mwingine, lakini unaona ni mdogo, lakini ni mtoto anapenda watoto wengine. Sasa kama hapo nyumbani watoto ni wengi wanakuja kuwafunza. Sasa vitu kama acrobat unajua inaendanga na talent. Sasa kuna wengi hawajajua, inakuwa ngumu. Sasa kama hawajui tena kuna talent ya nyimbo. Sasa kwa uzani sasa naye anaanza kuwafundisha nyimbo. Kama wewe bado ni msanii? Ni msanii. Ala, huyu mtoto ni msanii, ni acrobat. ni msanii, ametoa nyimbo nyingi sana. Sasa inamsaidia kama wakati kama wanashindwa hizi exercise, maana inakuanga ngumu wakati mwingine. Anawapeleka kwa nyimbo. Kwa hivyo na yeye anaendelea kupromote watoto wake kwa njia nyingine. So ungependa kuambia wazazi aje? Unajua kuna wazazi wamepitia kama hiyo yako, sasa ulikuwa unaona huyu mtoto ni kama anafanya vitu zingine. So ungependa kuambia aje? Sasa mimi chenye naomba wazazi wenzangu, kiona mtoto wako kuna talent, msupport. Usiwe mungumu kama mimi. Najua mimi sikuwa najua, lakini wengi wenye wameniona saa hii najua wamejua. Ukiona mtoto akuna katalent kadogo, hata kuchekesa ni talent. Kuimba ni talent, kukimbia ni talent. Sasa mupe moyo, supporti mtoto. Mimi si eti nasema niko na pesa ya kusupporti mtoto. Nile tu ni kuchisukuma tu, nasema kuna wakati hata mimi nilikuwa na talent fulani nikakoza mtu wa kunisika mkono. Hebu tuambie hiyo talent kwanza. Mimi nilikuwa na talent ya kuimba. Hata shule. Oh, wewe ulikuwa msanii, yani msanii. Mambo ya kutunga mashairi, poems, I was the best. But juzi kuwa na mtu wa kunisika mkono ndio maana hata haichanisaidia. Kwa hivyo wakati kuna nguvu msasi, saidia mtoto wako. Msaidie hata kwa maombi, saidia mtoto. Wacha tusaidie watoto wetu. Hakuna mtoto mwenye amezaliwa bila talent. Kila mtoto amezaliwa na talent. Ni ile tu tunashindwa njia ya kuinua hizo talent. Kuinua ni kuomba Mungu. Wakati tunaendelea kuomba Mungu, Mungu anafungua njia zake na mtoto anafika pale pale. Tunataka kesho hizo talent zinaweza kutusaidia. So kuna zile changamoto tukimaliza ambazo unapitia. Ungependa kutuambia ukiwa na huyu mtoto yani? Kuna ninapitia challenges mingi. Hata ndio maana naomba kama anaweza mtoto anaweza pata mtu mwenye anaweza msupport, ampeleke shule mahali, nitafurahia sana, maana shule yenye mtoto anasoma, shule yenye anaenda akirudi. Wazo unaweza pata watu wa kunjiani wanamuongojea. Mwingine anamwambia tena baba, anamwambia mama mtufanyie. Sasa uwezi jua huyu naye anamwambia kuna nia gani. Sasa mtoto akifika nyumbani amechoka, amechoka. Na sasa huko unajua ushago, kuna wengine hawajui hii ni talent. Mtu anasema eh, huyu mtoto anafanya vitu ngumu hivi. Hii wakati mwingine hiyo ni Illuminati. Mpaka hiyo kitu pia wanasema ni Illuminati. Sio sasa wanaona huyu mtoto anaweza kujikunja aje. Sio unaona? Mpaka mtoto wakati alisikia alilia, mpaka akaenda akatunga wimbo wa kusema maadui zangu kwa nini mnasinda mkinifuata, nikinuliwa mtake. Hako na hiyo wimbo. Kwa hivyo challenges ni mingi. Sasa ndio naomba hata wakati mimi nikasema mtoto ama niache hii talent kweli inaanza kunileta. Lakini nikasema hapana, talent inatoka kwa Mungu. Ni Mungu tu amempa na anachua kwa nini. Kwa hivyo challenges ni mingi, ndio maana naomba yeyote anaweza kujitolea anipelekee mtoto pahali shule yenye inaweza kumweka ajifunze hiyo talent, maana akiendelea kuwa mkubwa kama ana mazoezi ya kutosha atasahau na hiyo talent itasaulika tu hivyo. Lakini kama akipata mtu mzuri amsike mkono, najua huyu mtoto ataenda mbali, atasaidia familia yake, atasaidia community, hata nchi yetu itasaidika kupitia kwake. Kabisa kabisa. So wasee pale nyumbani wamesikia, tukama by the way tumsupport, na mambo itakuwa fiti kabisa. So huwa ana perform by the way kwa events? Ana perform kwa events. Sasa kama unajua kama hii wakati wa election, wageni ni wengi. Sasa unapata wamemuita, anaenda
kama kuna functions kama shuleni, mashule, wanamuita any function hata ya nini ya county wakihitaji wanamuita. Ya kanisa wakihitaji wanamuita, kama sasa tulikuwa kwa pale kwa TV, kwa radio, kwa lunch, alikuwa amekuwa invited there kwa sababu yeye ni mzani. Na umetoka Kisii, yani Kisii. Nimetoka Kisii kwa sababu yake, kwa sababu ya hiyo talent. Nione kama na pale Kisii tumeona mzito aitwa, yule mtoto aitwa Osongo. Umeweza kumjua? Osongo namjua vizuri. Sijui kama wameweza kupatana. Unajua wale watoto huwa wanapatana juu ya talanta hivi. Wameweza kupatana? Baada ya tuchapatana yeye, lakini nilipigia wale watu wanakuanga karibu naye. Niwapigia. I think soon tutaweza patana na yeye, kupatana na Trinah. Wacheke kidogo, waongee. Ninafurahia sana yule mtoto, by the way. Tunataka watoto kama hawa. So lazima wapatane, by the way. Umesikia washapigiwa simu. So very soon tutaona tu pamoja wakifanya mambo iko fiti. So tumeshukuru tu sana kuwa na wewe kwa hii show. Nasikia director akiniambia wakati unasonga. Ndio sasa tuwaletee yule mtoto, lazima akuje kwa show ama aje. Ni kweli. Kabisa yani imekuwa wenyu. Ati akuje live. Kabisa by the way tumsupport ile YouTube yake, nitakuwa na ipin hapa chini. Si ndio? Tunaweza rudi hiyo jina ya YouTube ndio tu subscribe. Hiyo jina inaitwa Trinah Ondeyo. Hiyo ni YouTube jina Trinah Ondeyo. Na ukiita mtu yake utaka kwa event, mtu anataka kuita huyu mtoto kwa event ama anataka kumuita interview, sijui atapatikana aje. Sasa nitawapa namba yangu, maana mimi ndio mama yake. Ni wewe manager wake. Mimi ndio manager. Ndio kila kitu. Mimi ndio everything. Sasa namba yake, namba yangu. Sasa ukitaka kupatana na Trinah, wakati mwingine unamtaka mfanye collab na yeye, wakati mwingine unataka kumsupport kwa njia ile unataka, utapata namba inaitwa 07 86 588 849. Kabisa natumaini umshapata hiyo jina. Mimi naitwa MC Joshua Boy, all the way from UK. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.